Kila kona ni asala.
fazer de tigre na festa, mano. Até o dia de tigre, gente. Essa é que vai de tigre, mano. Yes, tá muito bibiá, tá muito bibiá. Na vaga casa, pensa aí, cara, de como que não é. Yes. Bibiá, ele já marcou no chico. Pensa, tu não cura, ele aqui no ruta. Ninda, cabeça. Mambo é intimidation, e não é intimidade. Mambo é kupika tia kazi kwa assembly ndani, we really condemn that. Yes. Kama kuna namba songekuja kwa debate actively. Exactly. Mambo ya kurusha tia kazi ndani tunakataa na we want to say. Kabisa. Statement Baringo. Yes. That this is UDA son and Baringo. We are against what BBI. Yes. And his cronies. Yes. And government and everybody. Yes. We have castrated, and we have kept it, and we have yes, MCS wao ambao walipikia kura leo wamedemonstrate ya kwamba wako behind William Samoei Ruto. Yes, tunataka tuseme pongezi kwa MCS kwa sababu hawakutuangusha na wale marafiki za KANU. Unajua mlitumia polisi, mumetupatia kasuko ndani, lakini sisi kama raia tunataka kusema hakuna BBI kwa Baringo. Na hakuna BBI Baringo. Sema ulibaro. Na sisi kutoka kesho, tunataka kuambia Kenya kwamba sisi tuko nyuma ya William Samoei Ruto. Hata watuletee pesa kiasi gani, sisi wananchi tuko na akili. Niambie Rais Uhuru Kenyatta, wacha kutisha MCS. Ni sisi ndio tulichagua, yeye hawezi chagua. Sisi wenyewe ndio tunachagua rais wetu, na hatutaki maneno yake. Tumeshukuru MCS wenye walipigia walinyangusha swali na mimi nionekana hapo bado. Ya pili hasa ndani ya MC rais wetu wameonga MCS milioni 2 wakapatia magari, nasi wananchi tunataka yetu, hatutaki gari, tunataka wheelbarrow. Sasa kama amepatia MCS magari, hata sisi tupewe maprobox na wheelbarrow. Mheshimiwa Garis, ongea. Hustle Nation bwana. Wacha mission.
Kwa sababu wanawezaje kutumia pesa kuonga MCS badala kulipa madaktari? Wanawezaje kufanya hivyo? Shule wamechoma badala washughulike mambo ya shule. Ni mambo ya BBI tumekataa. Na tumekataa na kitu ya tatu Uhuru ajue kwamba hatatumia pesa na mamlaka yake kupinga wananchi. Wananchi ndio tunaamua. Ishindwe maradufu. Sisi yoji tunatangaza msimamo yetu. Hiyo kitu inaitwa BBI, hata tujui, hata tujasoma, hatuelewi hata ni kitu gani. Alafu tunataka kukemea serikali. Kwa nini wanapeleka tia gas ingie kwa nyumba ya serikali? Hivi nyumba ya serikali na wanaenda kuweka tia gas viongozi wetu? Shame on BBI. Kwa majina naitwa Peter Atich, natoka upande wa Baringo. Leo tunasherehekea ushindi kubwa kwa MCA yetu kupika no. Sisi kama watu wa Baringo hatutaki BBI. Sisi tunataka Olbaro ambaye tunatambua kwa kazi yake, si kwa maneno peke yake. Kama watu wa Baringo tumefurahia kwa ushindi ya MCA yetu kupika no kwa BBI. Na naomba tuendelee hivyo hivyo, tusupport Azala mpaka kwa president come 2022. Nataka niwaambie hii ni kionjo tu, na bado Azala movement is unstoppable. Thank you. Yes. Jambo la kwanza ningependa kuambia BBI, kitendo cha tia gas kuingia kwa county government si kitendo cha kawaida. Sisi wote wana Baringo tumeamua na Azala Ruto. Sa.